Na bila shaka yote moja kwa moja kutoka hapa Kasarani katika uga huu uliojengwa kwa minajili ya waogeleaji wa humu nchini ambao wanafanikisha shughuli ya kuogelea na kuliwakilisha taifa la Kenya katika nyanja mbalimbali za vitengo mbalimbali vya kuogelea. Tuna shiriki hii leo ambapo mashindano ama majaribio ya kuwapa nafasi wa waogeleaji kuweza kuliwakilisha taifa la Kenya yameanza hii leo ambapo ni siku ya kwanza na yanatarajiwa kukamilika siku ya Jumapili. Lakini hii leo naungana na Thobu ama Conrad Thobu ukipenda ambaye alikuwa ni mwogeleaji wa zamani aliyeogelea kuanzia mwaka 1963 hadi 1983 akaweza kufanya makuu kabla ya kujiunga na jeshi la Uingereza na kuweza kufanya shughuli yake pale pale. Vile vile wakati mmoja aliweza kuwa nahodha wa timu ya taifa ya waogeleaji. Labda Conrad, utuelezee kwa kifupi, uweze kutuelezea na utuelezee shughuli hii ya leo inamaanisha nini kwa waogeleaji wa humu nchini. Basi hapa, unajua hii maneno ya kuogelea hapa leo ni muhimu sana, sababu hii ndio championship katika Kenya, ile ya muhimu katika mwaka huu. Na wale vijana na wasichana ambao wamekuja hapa leo, wengi wametoka ngambo wakuja hapa, lazima warudi hapa ile wapate times na wajaribu kuingia kwa ile mashindano kubwa kubwa ambayo itafuatilia kwa tuseme mwaka ujao pia. Kuna Olympics na kuna Africa Games za Morocco, kuna Beach Games pia itatokea upande wa Cape Verde, na pia tuko na World Championships ya Korea. Kwa hivyo kila mmoja hapa, hii kitu ni muhimu kwa sababu hawa pia kila mtu anataka ku represent, yani kuingilia kwa nchi yao, na wakufaa ila uniform ya Kenya, ya Sport Kenya. Kuogelea ni kitu mzuri sana, inajenga mwili, angalimi bari mzee lakini nguvu iko. Kidogo ukiangalia vizuri, nimeweza kuzungumza na baadhi ya waogeleaji hapa akiwemo Steven Kimani pamoja na kina Maria pamoja na wengine wengi ambao wanafanya mazoezi yao nje ya nchi, na wanasema kwamba hali ya kuogelea ama shughuli ya kuogelea katika mataifa ya kigeni kama vile Marekani, Canada inafanyika vizuri, kwani vijana wanatambulika wakiwa wachanga zaidi, alafu na pia nafasi ya kujiendeleza na kuendeleza talanta zao. Lakini humu nchini shughuli kidogo, swala la uogeleaji ama mchezo huu wa uogeleaji haujapewa taswira nzuri ama hujapewa muda zaidi angalau uweze kukomoa na uweze kufikia viwango vya kina Danforth ambao washaondoka, lakini sasa hatuna mtu ambaye anaweza kuchukua nafasi yao. Shughuli ilivyoje? Basi ni kitu muhimu hii, na pia ni lazima hii kitu muhimu katika sport yoyote ni hela, ni pesa. Sababu ni angalia pande wa swimming, sasa costume moja ukitaka kununua ile ya mashindano sasa ya kwa upande wa Olympics inaweza fika hata $400. Hiyo sasa ni pesa ngapi? Kenya shilingi 40,000. Ni pesa nyingi sana. Pia lazima uende kwa pool kila siku, lazima uwe na support ya wazazi, lazima na coaching upande wa ngambo. Sasa wako nutritionists, wako na wale ambao wanafanya coaching, wako na wale wanafanya speed work, wengine wanafanya nguvu. Unaona, hiyo pesa ni pesa mingi sana. Kwa hivyo wanachagua wenyewe kwenda nje, wajaribu kuogelea nje, wapate ile wafaidika juu ya ile ya maendeleo yako, na walete hapo baadaye. Lakini kusema kweli, hapa kutengeneza hiyo maneno hapa Kenya, pia itabidi sisi tukuwe na sponsorship ya kutosha. Otherwise wale ambao wako hapa Kenya, kama mimi nilikuwa hapa, itabidi waende ngambo. Ukitaka kukimbia lazima utakuja Iten, sio? Because Kenya wanaongoza kwa upande wa middle distance na long distance, lakini ukitaka kuogelea itabidi uende nje saizi. Ni bila shaka yote ni swala la kuzungumziwa sana katika taifa la Kenya. Labda unapoketi katika ile bodi ya inaongoza mashindano ya kuogelea ama inaongoza shughuli hii ya kuogelea kwa ujumla, wewe kama kiongozi katika ile bodi ama unapoketi katika ile bodi, unadhani kwamba mnafaa kufanya nini angalau kubadilisha dhana hii? Hiyo ni swali muhimu sana. Unajua, sasa mimi ile kitu mimi napenda sana ni kuongea na uhaki, na ile kitu mimi nataka kuona ni mahali tutaenda hapa Kenya na hii maneno ya kuogelea, sababu mimi nataka sisi tusimama hapa kwa Afrika, katika Afrika kwanza, tukiwa number one, tukiwa tunaongoza katika maneno ya kuogelea. Kwa hivyo ni muhimu sana kwanza tutengeneze hii sport yetu, na ile fedha ambayo tunapata na ile pesa tunapata ijulikane inaenda wapi na inatumikwaje. Na mimi nataka kutumia ile pesa ambayo tunapata kutumia kwa wale ambao wanaogelea kwanza, na pia kuwasaidia wa coaches na systems yetu hapa Kenya. Hii ndio muhimu. Asante sana. Huyu ni Conrad Thobu ambaye alikuwa ni mwogeleaji wa zamani wa hili taifa la Kenya, aliwakilisha Kenya katika vitengo mbalimbali vya kuogelea, akaja akawa nahodha wa timu ya taifa katika kuogelea, akaja akawa mwanajeshi wa Uingereza na akaungana na British Marines. Wakati huo akiwa mwanajeshi, sasa ameshastaafu, alifanya ndondi wakati huo, vile vile alifanya shughuli nyingi hapa nchini, lakini sasa hivi ni anashikilia katika ile bodi inayoongoza masuala ya uogeleaji. Nasema kwamba kuna kibarua zaidi kinachofaa kushughulikiwa ama
kinachofaa kufanywa angalau kuhakikisha kwamba shughuli hii ya kuogelea ama vijana humu nchini wanaweza kupata nafasi na kupewa nafasi zaidi ya kuweza kuzama kwenye maji haya na kuibuka wakiwa washindi. Bila shaka yote kutoka hapa katika uga wa Kasarani unaotengwa kwa minajili ya kuogeleaji humu nchini, ni Jeff Mogire, rejea kwa show studio.